Bana, ikiwa ni Disemba inakimbia kweli kweli, mwisho wa mwaka huu tunaendelea kuizungumza michezo na tukio tunaendelea kuchagiza. Taarifa ni nyingi ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Steve Barker ndani ya kikosi cha Simba anahitaji wachezaji gani? Ni mwalimu ambaye anapenda kutumia falsafa gani? Simba wamepata kocha wa aina gani? Lakini Simba watajivunia na nini kutoka kwa Steve Barker? Lakini majina ambayo yanahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni vyema pia tutayapata hapa kwa ndugu yetu Farasi wa Vita. Ni kweli Simba kwenda kuubisha hodi katika klabu mbalimbali kuhitaji saini zao. Karibu sana tuzungumze naye. Upo vizuri mkuu? Bwana, niko vizuri ndugu yangu Singano, mambo yanaendaje? Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanasonga. Tunafunga mwaka unajua kwa mambo yanaenda vizuri kabisa. Bwana, tuanze na hili mara baada ya Steve Barker kutoka katika kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine ni kocha ambaye huenda atahitaji huduma mbalimbali kwa aina ya wachezaji ambao yeye mwenyewe atawataka ili kuona ni kwa namna gani anatengeneza kikosi chake. Unafikiri kwa upande wako binafsi mara baada ya Simba kumtambulisha Steve Barker atahitaji maboresho zaidi sehemu gani, ama Steve Barker atamulika zaidi jicho sehemu gani katika kuongeza maboresho katika kikosi cha Simba? Ni ngumu kujua Singano, kwa sababu unajua mpira ni mchezo wa wazi, unajua, na kila mtu ana akili yake ya ziada katika kufundisha mpira na kutumia plani ambazo amekuwa anaingia nazo kwenye mechi husika. Mwalimu ndio kwanza ametambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Ni ngumu sisi kujua ni aina gani ya wachezaji ambao anawahitaji, ingali bado hajaanza hata kuruhusiwa kupata interview na sisi tujaribu kumzoea kujua na kitu gani anakihitaji, kwa sababu kwa sasa tutakuwa tunakisia tu, yani kupitia labda mwalimu aliyepita ndiko ambako tutakuwa kama tunampangia vile vile kazi kocha huyu mpya ndani ya Simba kwamba ataboresha eneo la ulinzi. What if yeye eneo la ulinzi ambalo amelikuta Simba akapendezwa nalo akaja na idara ya kiungo kuboresha zaidi. Kwa sasa hivi wachambuzi wengi tutakuwa tunababaisha tu kusema atahitaji maboresho hapa kwa kutumia hisia zetu ama kwa kutumia mchoro wa Simba ambavyo tunaiona na mapungufu sehemu gani, lakini si kwa akili ya mwalimu Steve Robert Barker, kocha kutokea South Africa. Huyu ni watu wanambeza, wanamuona kama ni mwalimu wa kawaida, lakini ogopa sana mwalimu ambaye ana uthubutu, kwa sababu ni kocha ambaye amedumu kwa miaka mingi sana ndani ya Stellenbosch pale Afrika Kusini, na alidumu sio kwa sababu alikuwa hana pa kwenda, ila alidumu ili aweze kutimiza ndoto zake katika profile yake ama kwenye CV yake ya ukocha. Shida iliyotokea ni kwamba Stellenbosch wao, utaratibu wao hawajataka kubadilika kwenye mfumo ambao tangu timu wanaianzisha makaburu wale walikuwa na lengo la kuanzisha timu kwa ajili ya biashara. Yani unatengeneza kama academy fulani hivi, unatengeneza wachezaji ambao watakuwa wanacheza ligi ambayo inajulikana, lakini unawauza. Lengo lako kubwa ni kufanya biashara. Yani Stellenbosch ni kama Mtibwa fulani hivi kwa hapa Tanzania. Sasa unapokuwa unaifundisha ile timu, unapambana na timu ambazo zina malengo ya kuwa mabingwa kama Kaizer Chiefs, Orlando, lakini unamaliza juu yao na academy yako ya Stellenbosch. Manake wewe ni bora. Manake kumbe ungetengenezewa mazingira ya kuwa na wachezaji bora zaidi kama Kaizer, kama Orlando ama Mamelodi, ungeweza kubato na kuwa bingwa mbele ya Mamelodi. Lakini sasa falsafa ya Stellenbosch sio kununua wachezaji bora. Hapana, wao ni kutengeneza wachezaji na kuwauza, alafu anaanza kutengeneza wengine. Ni ngumu sana mwalimu kuchukua ubingwa ama kumaliza kwenye level nzuri na kikosi cha aina hiyo. Sasa basi yeye kafanikiwa kumaliza nafasi ya 3 kwenye msimamo. Maana yake ni kwamba ana kitu cha ziada kwenye ubongo wake ambacho kileifanya Stellenbosch licha kuwa ni academy fulani hivi, lakini ikaonekana kama timu hatari na yenye ushindani na wafunga Zamalek na msumbua Simba. Kwa maana yake ilikuwa ni akili ya kocha huyu ambaye kaenda Simba. Sasa kumbe alihitaji sehemu ambayo atanunuliwa wachezaji bora ili aweze akachukua makombe, si kutegemea academy. Sasa wamekutana na Simba ambayo haiamini kwenye academy, haiamini kwenye kukuza wachezaji, naamini kwenye kununua wachezaji walio bora na ipate kocha bora waweze kutafuta ubingwa. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi nasema kocha huyu ni sahihi sana kwa Simba kuliko makocha waliopita kwa hivi karibuni. Kwanza ana ustahimilivu, ana uvumilivu. Ninavyosema na uvumilivu watu wanielewe kwamba kwenye kila msimu wewe unasuka kikosi chako kinaenda kufanya vizuri kwenye huo msimu. Mabwanyenye wa ile timu wanawauza wale wachezaji kwenda timu nyingine, tena wanawauza kwenda Mamelodi, wanawauza kwenda Kaizer Chiefs, wanawauza kwenda Orlando. Inakaa kidogo tena msimu ujao unatengeneza kikosi kingine, wanauza wale wachezaji. Manake mwalimu wa hivyo ambaye anavumilia na kudumu kwenye hiko kikosi ni wazi ana uvumilivu na ustahimilivu katika maisha yake ya kazi. Sasa kaenda Simba ambako atanunuliwa wachezaji bora ama kakuta wachezaji ambao ni bora, naamini kabisa atawafikisha kwenye nchi ya ahadi.
kwa sababu kama alitumia wachezaji wa kawaida wa academy akawa anafanya vizuri, ni kwa nini asifanye vizuri ambako amekutana na timu ambayo ina kiu ya kufanya vizuri? Maana yake itanunua wachezaji bora zaidi, na naamini Simba wanaenda kufikia nchi yao ya ahadi ambayo wanaitamani kila siku. Kwa kimya kwenye kipindi cha usajili, kuna mazungumzo yote awali, mara ya mwisho uliniambia kwamba Simba bado wanasubiri, na kauli kwa viongozi ni kwamba walikuwa wanamsubiria kocha. Kocha tayari ametua. Kuna taarifa zote umezipata za usajili? Of course, chanzo changu chenye hofu ya Mungu nimejaribu kuzungumza nacho, hata jana usiku nimeongea naye sana. Ananiambia kwamba kuna namna ambavyo kamati ya usajili imewalenga wachezaji ambao inawataka kuwasajili kwenda klabu ya Simba. Shida ni kwamba kocha alikuwa anasubiriwa kuwaona wale wachezaji ambao kamati imewapendekeza ili kocha aweze kuwapitisha. Umeelewa? Sasa maana yake ni kocha sasa ndo anapitia maprofile na CV na hao wachezaji ambao management imewapendekeza, lakini pia na ripoti ya kupitia kwa Suleiman Matola kuhusiana na kile ambacho kimefanyika kwa msimu mzima na pale ambako wameanza, ili ajue anarekebisha wapi. Kwa hiyo ni ngumu sana, bado narudi pale pale, ni ngumu sana kujua wapi Simba ambako anahitaji kusajili, lakini chanzo changu chenye hofu ya Mungu kimenithibitishia kwamba Simba wanamhitaji beki wakati, beki wakati, full beki wa kulia, na bado Simba wanamtafuta namba 10 inawasumbua. Na Jean Ahoua, taarifa zinasemekana huenda mwisho wa msimu huu. Kuna ukweli kwamba Simba huenda Of course, Jean Ahoua ni mmoja wa wachezaji ambao hawana maisha marefu ndani ya klabu ya Simba kutokana kwa watu wao wa karibu ama watu wake wa karibu wanavyotueleza. Unajua hawa wachezaji huenda viongozi wakatokea wakawatetea taarifa sio za kweli, lakini hawa wachezaji wana ndugu zao, unajua wana marafiki zao ndo marafiki zetu. Umeelewa? Kwa wanavyopeana siri huko, kodi zinatembea zinatufikia. Sometimes wachezaji wenyewe ni washikaji zetu, wanatuambia kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Ndio maana viongozi wanavyotoka mbele za watu wanatoa taarifa tofauti, tunawang'onga, tunasema hiyo tunaijua hiyo. Ni kama ile ya kiungo Azizi Ndambwile ile. Yaani ilivyo mchongo tunaujua, afu umetoka tofauti, mnakaa tu chini mnasema da brother vipi tena. Huenda Jean Ahoua akaondoka, akapishana na Simba akaingia sokoni kutafuta namba 10 mwingine. Hata asipoondoka Simba bado wanatafuta kiungo namba 10. Hiyo taarifa ya dhati kabisa ninao naifahamu. Wanamtafuta na dirisha dogo huenda akapatikana, lakini na inaonesha picha ya wazi ni kwamba kuna mtu mmoja aliniambia, mtu mmoja rafiki yake na Jean Ahoua kwamba msimu uliopita ulikuwa ni msimu wenye furaha sana kwa Ahoua, lakini kwa msimu huu toka ondoke Fadru hana furaha kama ile ambayo taarifa zinasemekana Ahoua hana furaha Simba. Sijamaanisha hana furaha, ila furaha ambayo alikuwa anaipata kipindi ambacho Fadru yupo, kwamba anapata nafasi ya kucheza, anakuwa kama mfalme, watu tunaona kama anabebwa na magoli, lakini kumbe ana kitu cha ziada. Furaha ile hatujaiona msimu huu. Kwa hiyo msimu huu namuona kabisa hata sura yake inaonyesha ni tofauti na sura ya Jean Ahoua. Tusitake kutafutiana sababu, lakini ukweli hata ukikao kimeona Jean Ahoua msimu huu na msimu uliopita, unajua msimu uliopita alikuwa kanona, alikuwa na furaha, msimu huu nikasema tuiweke sentence vizuri ni kwamba Ahoua hana furaha Simba. Kwa lugha nyepesi ambayo umetumia Singano unaweza ukaisema hivyo, lakini ni wazi swali lako kuhusu kuondoka. Ninaamini msimu huu ndo wa mwisho kwa Jean Ahoua, kwa sababu kuna timu zinamhitaji tena kwa kumnunua. Kwa hiyo ni Simba wao kuangalia namna ambavyo wanaendelea kumtumia au kumweka. Kwa Simba eneo la namba 10, defense wakati na beki wa pembeni ndio ambao unamaanisha hapo. Wings hamna maboresho. Kip Dennis yupo Elie Mpanzu, Morris. Yeah, of course. Hata mimi nilijaribu kuuliza hivyo kwenye idara ya pembeni mashavuni kule. Vipi Simba wana mpango wa kuboresha, lakini kwa namna ambavyo nimejibiwa, labda ni mwalimu mwenyewe ajaribu kuangalia kama kuna mtu special atahitajika kwenye hilo eneo na hata uridhishwa na wale ukwepo, maana yake atapewa uhuru wa kusajili. Na kikubwa ambacho kocha ambacho kimeelekezwa ndani ya Simba Sports ni kwamba hata dirisha hili dogo hata husika kusajili wachezaji wengi sana. Dirisha kubwa ndilo ambalo linamhusu sana yeye, kwa sababu hili ni anahitaji wachezaji ambao wanahitaji kucheza moja kwa moja. Kwa hiyo ni ngumu kwa jinsi ambavyo anaikuta Simba aanze kuingiza wachezaji. Amini kutoka kwangu, Simba wanaondoka na mchezaji mmoja kutoka michuano ya AFCON ambao anaenda kuifanya. Michuano inaendelea. Michuano ya AFCON. Tulizungumza sana kuhusiana na Alan Okello, lakini mapema leo nimefuatilia mitandaoni nikakutana na taarifa kwamba Engineer Hersi kaenda kugonga hodi mwenyewe na kuzungumza na Alan Okello. Ina ukweli kiasi gani? Of course inaonesha inawezekana, kwa sababu chanzo cha story yote hii
ni Alan Okello mwenyewe kulike na kuifollow Yanga Africa page. Tayari Alan Okello ameifollow Yanga na amemfollow Engineer Hersi. Pale ndiko watu wakaanza kuunganisha dots. Ushamwona mwamba mtu kamfollow, tayari kuna mazingira fulani yanafanyika. Of course ni utash na uimara alionao Engineer Hersi kwa kufanya usajili, ndio maana wengi tumekuwa tukihofia pindi ambako anaweka sign, unaona kabisa kuna lolote linaenda kufanyika, na kama akiamua kufanya basi linawezekana. Kitendo tu cha Alan kumfollow Engineer, sasa kwa Engineer tunavyomjua game imekwisha, ni kwamba angemfollow kiongozi yoyote wa Simba. Kwa hiyo Alan, tungejiuliza Alan Okello ni kijani na njano. Okello aliipenda Simba. Simba ilimtamani Okello. Lakini huenda Yanga imempenda Okello zaidi. Umeelewa vizuri? Okello aliipenda Simba. Simba ikamtamani Okello. Lakini huenda Yanga wamempenda Okello zaidi. Kwa hiyo kipindi cha dirisha dogo la usajili, kipindi cha baridi wanaita, lolote linawezekana likafanyika. Lolote linawezekana likafanyika, lakini tusubiri kuona usajili utakuwa namna gani Singano. Neno la mwisho la farasi wa vita, natumai sina la ziada. Shukrani sana mzee wangu. Bwana, shukrani sana ndugu yangu.